Sasa ni muda wa kupaki sabuni katika madumu yetu, na hapa kama unavyoona hii ni sabuni ambayo isha iko tayari. Kwa hapa kitendo kinachofanyika sasa hivi ni kuipakia katika madumu yetu, na madumu yetu ndio haya kama unavyoona hapa, yapo tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kuwekewa sabuni. Na hapa kinachofanyika ni mchanganyiko tu, ni mchanganyiko tu wa sabuni ambayo iko tayari, anaikologa ili iweze kuwa tayari. Kama kuna mabonge mabonge ambayo yapo kwenye sabuni, basi aweze akayeyuka ili aweze kuipaki kwa urahisi zaidi. Na huo ndio mchanganyiko unaofanyika. Hii ni sabuni ambayo iko tayari kabisa kwa matumizi. Sasa kinachofanyika sasa hivi ni kuweka, tunaenda kuweka sabuni katika dumu letu. Kama unavyoona hapo, hapo ndivyo tunavyopaki sabuni muda huu. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, ili dumu letu moja liko tayari, kwa hiyo bado madumu mengine tunaendelea kuyajaza. Yes, hii sabuni hapa tayari shaipakia, na kama unavyoona nyingine tayari tushaifunga hapa. Hii sasa hivi ipo tayari kwa ajili ya matumizi. Ipo tayari kwa ajili ya matumizi kabisa. Kwa sabuni yetu ya maji tayari ipo kwa matumizi. Kama unavyoona, hii ni sabuni ambayo tayari shaipaki tayari kwa matumizi. Tayari kabisa.